Songa wewe, songa. Wakati huu Mheshimiwa Rais ataanzisha mradi wetu the Your Excellency. Wananchi tusonge mbele kidogo, tuondoke wananchi, tuondokee jembe upande huo tafadhali. Angalia, songa nyuma, angalia jembe, tusonge nyuma. Songesha juu ya jembe. Chunga hiyo jembe wewe. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Anaanza kazi ya kuanzisha fesi yetu ya pili kwa utaratibu. Wapi makofi wananchi? Makofi! Wapi shangwe za Rais Daktari William Ruto? Anapoanzisha mradi wetu wa phase 2. Hongera, hongera Mheshimiwa Rais. Asante. Asante. Thank you, Your Excellency. Tusonge chini sasa kidogo, tusonge chini. Wananchi tusonge chini ndio rais atuzungumzie. Tusonge chini. Pole pole, pole pole tusonge nyuma. Twende chini ndio rais atuzungumzie. Wapi makofi ya Daktari William Ruto? Tusonge chini sasa. Twende chini wananchi, twende chini. Songa chini. Twende chini wananchi, tusonge. Nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Basi, watu wa Oluga, watu wa hapa Nyatike, mimi nimefika hapa kwa shughuli ya maendeleo ya Migori na Nyatike. Nyinyi mnajua ya kwamba hii mradi ambayo ni ya muhimu sana kwa wananchi wa hapa Nyatike na Migori na Kenya. Awamu ya kwanza tulitengeneza intake na ekari 7,000 ya kwanza. Alafu kukatokea na matatizo kwa hii mradi. Mimi nimekuja hapa leo na majibu ya ile shida tulikuwa nayo hapa. Najua ya kwamba kuna wananchi ambao hawakuwa wamelipwa pesa zao za compensation. Mimi nataka niwaeleze, sasa serikali imetoa shilingi milioni 68 ya kulipa wale wananchi wote ambao tulikuwa na mambo yao ya compensation. Mbali na hiyo pesa, vile vile
tumeweka pesa milioni 300 ya awamu ya kwanza ya ekari 12,000 mwaka huu. Mwaka unaokuja tutawaongezea milioni 500. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba ekari 19,000 ya hapa Nyatike, hii mradi wa kuja ya irrigation, tuweze kuwapatia maji, mtuzalishie mchele, mtuzalishie sukari, ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Migori tunaelewana? Watu wa Nyatike mnanisikia? Wacha nirudie, nataka munisikize vizuri. Hapa nyuma tuko na eka karibu 7,000. 2,000 tunazalisha mchele. Nimeona hapa hata tumeonyeshwa ile mchele mnazalisha hapa. Mimi nataka kwanza niwaambie asanteni sana kwa kuzalisha chakula, kwa sababu nyinyi mnatusaidia kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile mbolea mlikuwa mnalipa shilingi 7,000, sasa tutawauzia 2,500, tumeteremsha bei chini. Na nimeeleza watu wa National Cereals and Produce Board, hiyo mbolea ikuje hapa kwa wakati wake. Mbolea isikuje hapa ikichelewa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbolea ya Nyatike na Migori lazima ifike on time. Tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wanapata nafasi ya kuzalisha chakula, ndio tuondoe njaa Migori, Nyatike na Kenya. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, hapa sasa tumekuja, tunataka kupanua another 12,000 acres. Ndio wananchi wa hapa mtusaidie kutuzalishia mchele, kutuzalishia sukari, kwa sababu hadi sasa bado tunaagiza mchele kutoka nje, bado tunaagiza sukari kutoka nje, na hiyo yote tunaweza kuzalisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyatike, mnataka tuendelee kuagiza sukari na mchele kutoka nje ama mko tayari kuzalisha? Si tuzalishe hapa nyumbani? Mnakubali tuzalishe hapa nyumbani? Kwa hivyo hii mradi tukikamilisha, nyinyi mko tayari? Mtazalisha chakula ndio tufukuze njaa? Ya pili, huyu chairman ameniambia ya kwamba mko na shida ya soko, mahali ya kuuza mchele. Ameniambia ya kwamba mko na mchele hapa imekosa mtu ya kununua. Si ni kweli? Na si mimi nimefika area? Na si mimi ndio kusema? Sasa mimi nataka niwaambie watu wa National Cereals and Produce Board. Sawa sawa? Watu wa National Cereals Board na kaunti yetu ya Migori ikiongozwa na huyu mheshimiwa Ayako, gavana wetu, wafanye mkutano next week. Sisi kama serikali tuwasaidie kununua hiyo mchele yenu na tuwalipe kabla mchele haijatoka hapa. Tunaelewana jameni? Kwa sababu hakuna hasara kuliko ile Mkenya mkulima amezalisha chakula alafu anakuwa stranded na chakula kwenye store, na yeye amefanya bidii, ametumia pesa yake, ameweka nguvu yake, alafu akose soko mahali ya kuuza, ili hali sehemu zingine za Kenya watu wanakosa chakula. Therefore, I want to instruct the National Cereals and Produce Board to work with the county government of Migori to make sure the rice farmers have a market for their produce. In the next 1 week, we should have a way forward. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi vile vile nimefika hapa na nimesikia kwamba mko na shule yenu hapa, inaitwa nini hiyo shule? Oluga. Sindio? Hiyo shule ya Oluga. Nimeambia hao watu wa National Irrigation, hiyo Oluga waende wachingie borehole hapo, watoto wapate maji jameni, na kijiji yetu hapa. Sawa sawa? Tuko pamoja? Nimeambiwa ya kwamba pia hiyo Oluga kuna shortage ya walimu. Walimu ni wachache. Si ndio? Na mimi nataka nichukue nafasi hii niwaambie walimu wetu. Walimu mnisikize vizuri. Sisi tayari kama serikali, ile collective bargaining agreement yenu ambayo tulikubaliana na walimu wa Kenya,
tumewaambia ya kwamba mwisho wa mwezi huu, in the next few days, in fact 2 days, mutakuwa na pesa yenu ya mwezi huu, mwezi uliopita na ile arrears yote. Mimi nataka niwashukuru watu wa Kenya National Union of Teachers kwa kuwa wazalendo, wamekubali ya kwamba serikali ikilipa pesa ambayo walimu wetu wanatudai, walimu waendelee kufundisha watoto wetu. And I want to assure all teachers in Kenya, the government of Kenya has provided 13 billion shillings to make sure that we cover your arrears under the collective bargaining agreement. End of this month, all your dues will be paid so that our teachers can continue teaching our children. Namba ya pili, mimi nataka niwaambie wale walimu wa JSS. Mimi nataka niwaambie kwamba tulishakubali, tumeamua na tumeweka budget mambo ya kutransition walimu wetu wa JSS kutoka interns mpaka wawe permanent and pensionable. Teacher Service Commission pamoja na wizara wanaweka mpango sasa ya program ya confirmation of all our JSS teachers. I want to ask our JSS teachers to be patient with us as we make the necessary arrangements, but to assure them that the money to transition them from interns to permanent and pensionable is already in the budget, and we are going to do it. We have instructed the Teacher Service Commission to commence the process of absorbing these teachers into permanent and pensionable. Ndio waweze kutusaidia kusomesha watoto wetu jameni. Tumekubaliana? Watu wa hapa Nyatika tumekubaliana? Na kwa sababu nimefika hapa, hii shule yenu ya Oluga, huyu mjumbe wenu Bwana Odege, nitampatia shilingi 2,000,000 apeleke kwa hiyo shule tuendelee. Si ndio? Ya kujenga shule. Na nyinyi wazazi muhakikisha watoto wako shuleni. Tumeelewana jameni? Tumekubaliana? Na mkiniona hapa, munajua tumekubaliana ya kwamba siasa ya migawanyiko, siasa ya ukabila, siasa ya mirengo tumeifunga katika kaburi ya sahau. Sisi wote tunaungana kwa sababu sisi ni watu wa nchi moja, with a common destiny. We are one people. God has decided that we are all Kenyans, people that are united by our nationality, by our destiny. Mimi nawauliza watu wa Nyanchike jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Hebu wala wanasema tuungane. Tuko pamoja? Na leo mimi nimekuja hapa na waziri wetu mpya wa mambo ya stima. Huyu mungwana anaitwa Opiyo Wandayi. Sawa sawa? Nasikizeni. Huyu mungwana sasa tumempatia shilingi 1.6 bilioni ya kuunganisha stima ya watu wa hapa Migori. Mnanielewa? Watu 19,000 wapya tutawawekea stima makwao bila ya kuuliza pesa yeyote. Tumeelewana jameni? Wawinjore, mnanielewa? Hebu nione wala anasema tuko pamoja. Bas, kwa sababu ya saa na mimi bado niko na kazi mingi, nimekuja hapa mambo ya barabara. Nimekuja hapa mambo ya barabara. Nimekuja hapa mambo ya stima. Nimekuja hii mambo ya irrigation. Nimekuja mambo ya maji. Kwa sababu mimi nataka wakati Kenya inasonga kupiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki Nyatike na Migori ipake nyuma. We must move all of us together. Tunaelewana? Tumeelewana? Kwa sababu ya saa, mimi niko hapa na deputy wangu awasalimie. Nyanza siku ile mambo ya maendeleo. Kwa sababu
yanayobaki ni maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo ya Kenya? Asante sana, Mungu awabariki. Aya, wacha nimuulize gavana wetu hapa. Tumeshakubaliana huyu gavana wetu mheshimiwa yako asalimie, sio? Rais, utaniruhusu niseme tu jambo moja kwa lugha ya Kinyumbani. Nuinjo thumu onyi papa jeija. Mani wacho ni ochilo. Anganyiso ndogu winge thumno. President Ruto ne deputy party leader mar ODM. Omiyo samineno kobiro ka, wan kaka jo ODM, obiro manapacho, obiro kose okobiro. Urwake kose okurwake. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nawakumbusha watu wetu wa hapa, wewe ulikuwa naibu wa party leader wa ODM. Wengi wa wao watu ni watu wa ODM, na wewe ukiwa hapa uko nyumbani au watu ni watu wako. Hata kuna mziki fulani ambayo walikuwa nasema vile ulikuwa unapatia Pasqua kwambo. Wewe support baba afike mahali anafika na sisi tutembee pamoja na wewe. Asante sana. Hapa niko na Opiyo Wandayi, mpigeni makofi jameni, waziri wetu. Hapa niko na John Mbadi, waziri wetu wa finance. Hapa tuko na Odege ambaye ni mjumbe wetu. Hapa tuko na huyu anaitwa nani? Eddie Ocheng. Yeye ni seneta wetu. Na huyu ni Kang'ata wa Barua kutoka Murang'a, yeye ni gavana wa Murang'a. Na huyu ni Robi, mbunge wetu wa hapa Kuria. Huyu ni Atandi, mbunge wetu kutoka Alego Usonga huko Siaya. Huyu ni PS wetu wa trade, mpigieni makofi. Na chairman wetu wa nuclear, pigeni makofi. Na waziri wangu, huyu ndio waziri wa maji, anaitwa Bwana Muridhi, ndiye anasimamia hii kazi. Na huyu Bwana Kimotho ndio PS wetu atafanya hii kazi yenu ya irrigation. Na huyu ni Owalo, yeye sasa ndiye atasimamia kazi ya delivery ya serikali. Na huyu ni PS wangu wa maji, anaitwa Bwana Korir. Asante sana. Nyasaye Mungu Nyasaye Ogwedhu